nina watu kutoka kule kwetu wengi sana. Hata Askofu Joel hapa, Askofu aliyestaafu jana Mararo, ni marafiki zangu. Na mimi ni rafiki wa kanisa hili la Pefa, na unajua Bishop Okinde, tulikuwa na wewe pale Kimandi, when you are dedicating Kimandi Cathedral. Na kwa hivyo mimi hili ni kanisa ambalo natembea nalo papa hapa kwa hapa. Mimi sina mengi. Nashukuru kwa ujumbe kwamba at our lowest God will answer us. Your Excellency the Deputy President, we know you are at your lowest. Be assured that God is coming to rescue you. Na hakuna kitu ambacho kitakuja kukusumbua ama kukungatua mahali upo. Na kwa sababu masaa yameenda, mimi sitaki nizungumze mengi. Ila tu niongee na vigogo wawili wa kisiasa. Mwanzo ni rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Tafadhali mheshimiwa rais, usikubali watu wakwambie kwamba ni tungatue Rigathi Gachagua your deputy president. Please, your excellency, don't entertain that kind of talk. It is going to be very detrimental to the stability of our country. Pili, Raila Amolo Odinga. Tafadhali, mzee Raila, baba, unajua umeteta miaka mingi kwamba wewe umekandamizwa, umenyanyaswa, tafadhali usifanye yale ulifanyiwa, ufanyie mwingine Geoffrey Rigathi Gachagua. You were detained by the late President Moi for 9 good years. You can only be the last person to suggest or to propose or to actually support the impeachment of a sitting deputy president. So, Raila Amolo Odinga, tunakuomba tafadhali, just ask your forces, your team, your horses in parliament. That is not something that should even be considered. Mwisho kabisa nataka nizungumze na ndugu zangu wa mlimani. Kwa ruhusa ya the clergy, it cannot be kwamba ni kwetu tu huku mlimani ambako tunatumiwa kupiga watu wetu. And I'm glad the deputy president apologized to his excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa sababu tulimchapa. Haiwezekani kwamba ni huku kwetu tu ambako tunatumiwa kuchapa, kukandamiza wenzetu ama viongozi wetu. It is not going to happen. We are not going to allow it as long as God continues giving us life. Haiwezekani kwamba ni huku mlimani tu ambako kuna thieving governors. Nyinyi mlio hapa mmesikia ni wapi watu wengine wameimpeach governors isipokuwa huku kwetu. Kwani sisi tumerogwa na shetani gani? Mimi nataka kuomba maaskofu watuombee roho ya kumalizana huku kwetu mlimani iishe katika jina la Yesu. Na mwisho kabisa nataka niwaombe maaskofu. And because Bishop Okinda, you are the presiding bishop, I want to ask you kindly, talk to the other bishops of the other churches. Seek the earliest possible appointment with His Excellency, the President of the Republic of Kenya. And please pray with him, convince him to drop this idea, if at all it's there, of impeaching the Deputy President. Because this will have a very big impact on the stability of our country. Na sisi tukiamka kila siku, tunaomba kwamba taifa letu lisimame na liwe ni taifa lenye imani, amani, na taifa ambalo halina vurugu. Manake, let us be honest. If we impeach the deputy president, fact is, it cannot be business as usual. Hatutaki kuvuruga nchi yetu, wacha waende pamoja mpaka 2027. Wakati huo rais wetu atakuwa na uhuru wa kuchagua mwingine kama hatataka kuendelea na deputy president. But at least up to 2027 they should go together. We pray that the bishops are going to convince our president. I still have faith in His Excellency the President William Samoei Ruto, kwamba atawasikiza watu wa Mungu na atakuja kuona kwamba mjadala huo kama upo kwamba umetupiliwa mbali, Geoffrey Rigathi Gachagua aendelee na kazi yake.
wakati ukifika kama nilivyosema 2027, sasa basi tukitaka kupanga mambo upya tupange wakati huo. But for now we want to work for our people and we want the government to remain united. The two say miss twins, William Samoei Ruto and Deputy President William Gachagua, Geoffrey Rigathi Gachagua, waende pamoja, wakae pamoja. Na kama tumezungumza siasa, naomba tusamehewe. Mimi nilisimama tu hapa kuomba Askofu Okinda atafute maaskofu wenzake ili wapange mkutano mzuri na rais, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asanteni. Pigeni makofi.